historia, wale ambao umesaulika ukaweza kuinuliwa. Mafanikio ni nguvu ya Mungu ya uwezo. Ukimaliza, yani ukifanikiwa hapa, sitaona maskini hapa katika jina la Yesu. Kama watu wako wapi, Mungu ataziamuru zile baraka zije juu ya maisha yako. Ninakuamini Mungu, nifungulie malango ya kiuchumi. Fanya moyo kwa mkono. Kwa nini kadunia vinakukosa? Anza na wewe. Simama. Haleluya. Katika jina la Bwana, uite Mkristo leo. Haleluya. Ndugu yangu wewe, ndugu wewe, okoka. Ndugu wewe, okoka. Achana na mambo ya dunia hii. Achana na mambo ya dunia hii. Okoke, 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 okoke. Eza na intérêt si ya bote. Oya masomo lingina mokili, eza na intérêt te. Odoki na bino ba mama, eza na intérêt te. Koibana bino ba frère, eza na intérêt te. Akosona kotongo mbeko finga, eza na intérêt te. Bangi mingi na mutu na ya moninga, eza na intérêt te. ba violence tanga nyonso, eza na intérêt te. kasi landa nzela ya Nzambe, otika masumu. Eza na intérêt si ya bote jamani. Oya masomo lingina mokili, eza na intérêt te. Odoki na bino ba mama, eza na intérêt te. Koibana bino ba frère, eza na intérêt te. akosona kotongo mbeko finga, eza na intérêt te. pasa bilo tango nyonso ya yae, eza na intérêt te. akoweiko ya koboma yo papa ndeko, eza na intérêt te. tika bachife, tika lotoko, tika primose, eza na intérêt te. tika mandale ndeko na ngai o, tika bashiboke bakanja o, eza na intérêt te. achife banyonyo koya eza na intérêt te. kasi landa nzela ya Nzambe. Kwa nini mwili nakusumbua Kwa nini mwili nakusumbua mama? Ukivaa mbele unapenda kujionyesha njiani, unatembea ndio unadunda mama, ikote na banua sama kondo. Kwa nini mwili nakusumbua Kwa nini mwili nakusumbua? Ukila vizuri wewe unagairi wanaokula vibaya, kama ukila nyama yako anayekula kabuchungu naye ni mtu. Kwa nini mama mwili nakusumbua Kwa nini mwili nakusumbua? Dada yangu sikia nikueleze leo. Kwa nini mbele alikuwa mtiifu? Sasa leo mavazi nayo yanakutosha urembo. Kwa nini dada mwili nakusumbua Kwa nini mwili nakusumbua?
Kwa nini dada mwili na kusumbua wewe? Kwa nini mwili na kusumbua? Unavaa bandalo, hiyo ni mzuri mumacho, lakini kuna nyuma yako tena yanakitoliko injili. Fanya ngalisho dada, utapata probleme. Kwa nini mwili na kusumbua dada? Kwa nini mwili na kusumbua? Mbona wii zamani tena ulikuwa mtu mweusi? Tuya nini leo ulishakuwa mzungu? Wanakuuliza dada, unasema basi kuuzi. Kila siku nalamuka unajijaza simaku macho. Asubuhi tena sukari mingi kumacho. Na wewe wasema watafuta uyana dada. Fanya ngalisho dada, utapata kanse. Dada yangu kwa nini mwili na kusumbua mama? Kwa nini mwili na kusumbua? Ya dunia kupita vita, sikiliza nikueleze leo. Jikabidhi kwake Yesu, utapata uzima. Kuja kwake Masia leo na wewe uokoke. Utapata uhuru, amani pia usalama wake. Karibu mama katika zizi la Bwana. Karibu tena katika zizi la Bwana. Toka muda dunia ndugu yangu, achana na dhambi, Bwana anakuja nawe leo. Oh, ndugu yangu okoka. Achana na mambo ya dunia hii. Achana na mambo ya dunia hii. Okoke. Achana na dhambi, leo uokoke. Muda wa Bwana ni leo, usingoje kesho jamani. Kuja kwake Yesu, naye atakupumzisha na mzigo mzito uliokulemea. Bwana anaacha nawe leo. Achana na mambo ya dunia, jikabidhi kwa Yesu pekee, naye atakusaidia. Yes. Oyo mazumuni ninamoki. Jipigie makofi kwa utukufu wa Kristo. Haleluya. Huyu mnampenda kwa kweli. Haleluya. Na kama Mungu akupa nafasi kesho ndio tu taima tena wimbo, napenda huyu wimbo kwa kweli. Haleluya. Au basi unasemaje huyu mzee? Haleluya. Basi president wewe tunamwabudu Bwana. Sikilize, nataka nikwambie kitu kimoja. Muujiza itegemee wingi wa watu. Nategemea moyo wa matarajio. Amen. Kama sio hivyo basi nisingepokea ujio. Lakini na furaha sana nimepokea. Mimi ni shuhuda. Nasimama na shuhuda, si maneno. Maneno hayana maana yoyote. Pasa nasemaga siku moja, faith it means work. Nimeona matendo. Nimeona kile tunataka tuombe bahasha. Bahasha ina hela ya kutoa. Imenisaidia, imetoka kwenye shida ambayo nilikuwa nayo. Madeni nilikuwa nalo leo, Bwana amenilipia hilo deni. Nisikilize, ndani ya wiki hii ni wiki ya prophetic. Kutuweka juu kama Bwana alivyosema. Wanasema watu tuma vimekata, mimi yangu haijakaza. Tunaenda mbele kwa mbele. Safari na safiri. Kila kitu kinaenda sawa. Mungu wewe watubu milele. Kono wangu ushindi kufanya Bwana. Kono wako unafanya zaidi Bwana.
nyanyua mikono yako juu. Wewe ambao uko hapa na wale ambao wanatutazama kupitia YouTube, kupitia Facebook, Instagram, mitandao mingine, maana DVD au video unatusikiliza kupitia CD. Niseme tu kwamba Mungu anayo makusudi na maisha yako. Mungu analo jambo ambalo anataka kulifanya kwenye maisha yako. Sasa mwambie Mungu, ninaomba kwanza nikushukuru kwa ajili ya kuleta jioni leo. Kuna watu wengi waliopanga jioni leo kuwepo hapa. Lakini kwa nini Mungu amekuteua wewe? Mungu anayo makusudi na wewe. Wewe ulioko hapa, hao wale wanaotuangalia kutoka UK, Amerika, Saudi Arabia, Asia, sehemu mbalimbali, ni kutia moyo na kwamba Mungu anayo makusudi na maisha yako. Kwa hiyo paza sauti yako sasa, nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwanza tunatangulia mbele yako kushukuru sana kwa sababu ya wakati huu Bwana, ambapo Mungu umekuwa ukisema nasi toka Jumapili, wakati ambapo ulitumia watumishi wako na Bibi Jimaliso pamoja na mtumishi wako Pastor Wambura Steven. Asante kwa sababu ya vile ambavyo ulinitumia mimi kuanzia jana. Nakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, na pia tayari kwa ajili ya kuachilia wingu na upako kwa ajili ya siku ya kesho. Ila kulisha sifa, utukufu na heshima kwa kiti chako cha enzi mtakatifu. Ninajua na kutambua kwamba hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kwa hiyo Baba, ninaposogea mbele za kiti chako cha enzi mtakatifu, Baba, ninasema asante kwa sababu ya jioni ya leo ambayo nasikia upako. Mimi naamini kwamba utafanya kitu, si kwa ajili ya utukufu wa huyu mtumishi wako, lakini kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe pamoja nasi Bwana, nitume neno likamtoe mama huyu mahali, na baba huyu na kijana huyu na mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Raba shaka baba bo sizi mando robo saka baba sizi makunda na makanda na bosiki robo shaka baba bo sizi. Baba, ninakushukuru maana hakika kuna mwingine kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu kiti chako cha enzi. Ni nani anaweza lingana na wewe Bwana? Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Niombe msalimie jirani yako mahali ulipo. Msalimie jirani yako. Mbele mbarikiwa kukuona. Ninajua marafiki zangu wengine walikuwa wamesafiri muda mrefu, tulikuwa tumewamiss. Kama hujamuona muda mrefu, mwambie nilikuwa nimekumiss. Haleluya, haleluya. Leo ni siku ya ajabu kabisa ambayo Mungu ametupa. Na najua kwamba Mungu atatubariki na tutakuwa na wakati mzuri sana wa kumwona Mungu katika siku hii ya leo. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Makofi haya yatoshi kwa sababu hata mwenyekiti wa kijiji hawezi kuyakubali. Haleluya, haleluya. Na wale wanaendelea kuingia, niombe naweza wakakaa viti vya mbele kabisa hapo, ili wakati tunaenda live basi tuende live kwa namna nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana? Tungepiga makofi na vigelegele. Wangapi wanafurahia kuwa kwenye nyumba ya Mungu? Msalimie jirani yako, mwambie nimebarikiwa kukuona, na wewe ni mtu wa nguvu, wewe ni mtu uliyebarikiwa. Alafu tumshangilie Bwana Yesu kupiga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Alafu unaweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Kaa tu kwenye uwepo wa Mungu. Mama, naomba ukae tu kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Ninataka nifundishe somo hili ambalo nilianza jana, Gateway to Prosperity, au namna ya kumiliki lango la uchumi. Nashukuru wale watumishi ambao waliweka msingi, walitangulia kuhubiri na
kufundisha, lakini nimerudi sasa mchungaji wenu, mimi ni mwalimu. Wangapi walibarikiwa jana na wangapi walipokea kitu jana? Na ninaamini wiki ijayo sitakosa watu hapa wa maombi, na hasa baada pia ya kipengele nitakachofundisha siku ya leo. Sema haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa nilisema kusudio la somo hili ni namna ya kukuwezesha muumini kupata utajiri katika Mungu. Kuna kupata utajiri lakini si katika Mungu. Lakini wale wanaotuangalia ni wakaribisha sana. Some of these friends of ours from Kenya, from Uganda, from Zimbabwe, from Zambia, and some of them I know they don't know Swahili, but don't worry, we are still making our plans, and I want to believe that God is going to enable us this year. We'll be able to hear live in the English-speaking, to those English-speaking community, because we are going to have an English service, and in this seminar like this one, we'll put together the translators so that they may interpret for you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tumesafiri kidogo kwenda Uingereza na sehemu zingine. Sasa nataka tusome story mbili, lakini leo tutasoma moja, kesho tutasoma nyingine. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20. Nitasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka 24. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20. Nitasoma mstari wa 20 na kuendelea. Mambo ya Nyakati mlango wa 20. Nitasoma mstari wa 20 na kuendelea. Wakati na mlango wa kwanza nataka nisome mwenyewe, alafu baada ya hapo msomaji wangu atakuwa ananisaidia kusoma. Kwanza niseme kabla sijasoma hii story. Hii ni story ya wana wa Israeli. Walikuwa wamefika mahali ambapo wamevamiwa nchi ya Yuda. Walikuwa wamevamiwa na nchi tatu ya Moabu, nchi ya milima Seiri na Moabu. Hizi nchi tatu zilikuwa zimepanga mkakati wa kuja kuvamia nchi ya Israeli au nchi ya Yuda. Sasa wakati huo Yuda ilikuwa inaongozwa, au Israeli, nyie mnaweza kuelewa kwa urahisi, wakati huo walikuwa wanaongozwa na mfalme anaitwa Yoshafati. Yoshafati alikuwa amemjua Mungu. Kwa hiyo akapiga mbio, akasema kwamba watu waombe na kufunga, na wakaenda kwenye kanisa au hekalu la Suleiman babu yao. Na sisi wanatheolojia tunasema ilikuwa imepita miaka 100, zaidi ya miaka 100 ilikuwa imepita toka hilo hekalu limewekwa wakfu. Tuko pamoja? Na kitu ambacho kilikuwa kimetokea ni kwamba Yoshafati alienda kwenye lile hekalu kwa sababu alikuwa amejua ya kwamba babu yake wakati alipokuwa anaweka wakfu hilo kanisa kuna maneno aliyatamka. Na hili nifundisha kitu kikubwa sana, kwamba kumbe maombi unaweza kuyageuza yawe uwekezaji. Yaani unaweza kuomba maombi kama uwekezaji. Yaani investment kind of prayer. Maombi ya uwekezaji. Hebu sema maombi ya uwekezaji. Kwa mfano, mimi kabla sijaoa niliomba zaidi ya miaka 10 kabla sijampata happiness, mrembo wangu huyu. Na utaniuliza nilikuwa naombea nini wakati wote? Wakati wote mama yangu mzazi alikuwa ananiambia, kwa sababu nilikuwa ninaomba na kukiri. Nilikuwa naomba na kukiri kwamba mimi ninachojua nitakwenda kuoa, tena ninamwombea mke wangu, na mpaka mama kana ananiambia mimi nafikiri usije kaoa mapema. Nikamwambia wala sikusumbue, mimi Mungu atanipa mke. Na ikafika mahali kanuna pete, nikawa natembea nayo kwenye wallet, natembea nayo nikikiri kwamba Mungu atanipa mke. Bwana asifiwe sana.
Lakini kwa nini nilikuwa naomba mapema? Na baadaye nikaona haya hayatoshi. Kwa hiyo nikaanza kuombea na watoto. Na watoto wangu, watoto wa kwanza nikasema hawe wa kike. Na Mungu ni ajabu, hata nilipokuja Mungu kujibu maombi yangu nikapata mke. Na kama itoshi nikamuuliza nataka watoto wangapi, akaniambia 2, na mimi nikamwambia 2. Na mtoto wa kwanza tukasema awe wa kike. Na tukampa na jina Ogati. Ungepiga makofi na vigelegele. Wakati huo wote madaktari wasema mke wangu hawezi kupata mtoto, hatutaka tupate mtoto. Lakini hiyo ilikuwa ni taarifa ya nani? Ya daktari. Lakini kulikuwa na taarifa nyingine ambayo ilikuwa imesindikizwa na maombi ya uwekezaji. Tulikuwa tumeombea, nilikuwa nimeshaanza kuombea na watoto. Wakati hata sijapata mchumba, wakati hata sijafikiriwa kuoa, lakini tayari maombi yangu yalikuwa yameenda mpaka amefikia kwenye uwekezaji. Ninachotaka nikwambie, haya ndio tunaita maombi ya uwekezaji. Maombi ya watu wenye imani ni watu ambao wanaomba, hawaombi ili jambo labda litokee saa hiyo. Kuna wakati wanaomba mpaka wanapitiliza, wanaenda mpaka kizazi, mpaka wajukuu. Kwa mfano sasa hivi tumekwisha anza kuombea hata waume wa watoto wetu. Sasa ananiuliza, "Pastor, unaombea hawa?" Ndio hivyo. Na bahati nzuri hata na watoto kuja akakuta siku moja kadi ya maombi, unajua mchungaji huwa na wakati mwingine labda anachungulia maombi haya ili niombe. Nikakutana na ombi moja wa mabinti wangu, naye ameandika kwamba Mungu nisaidie kwanza niolewe mapema. Halafu anaeleza mmoja akasema nataka mume wangu awe kama baba yangu, yani umbo lake ni Nikasema huyu wa darasa la 5. Ungepiga makofi na vigelegele. Sasa mimi ninajua maombi ya uwekezaji. Ingekuwa sijajua maombi ya uwekezaji, kwa vyovyote ningeona kwamba huyu mtoto sasa anakuelekea siku. Lakini ninajua nguvu ya uwekezaji. Wakati watu watakapokuwa na pambana kumpiga huku, kutaka kumpiga buti, hawezi kupigwa buti yeye. Ninakwambia yeye hawezi kuachwa. Uchumba wake hawezi kuvunjika. Ninakwambia tutakula harusi yake. Kwa sababu hawezi kuwekeza maombi hayo alafu mtu akaachwa. Haiwezekani. Kuna watu ambao wanawekeza maombi hayo. Ninataka nitangaze kwamba chochote ulichowekeza umekipokea tayari katika jina la Yesu. Ungepiga makofi ya kueleweka hapa. Usipige sana kwa sababu ninaona nataka kuchomokea kwenda kwingine ambako siko. Haleluya. Ninasikia nguvu sana. Suleiman, ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati mlango wa 6, Nyakati wa pili mlango wa 6 na mlango wa 7, aliweka uwekezaji wa maombi na akayawekeza. Hata mimi nilipoenda Israeli mwaka 2013 nilipata majibu ya maombi kutokana na maombi aliyoyaomba Suleiman. Kwa sababu ile hekalu la Suleiman liko mpaka leo. Miaka mingi imepita. Labda ni miaka 4000 au 5000 toka limetengenezwa ile hekalu la Suleiman. Lakini habari njema ni kwamba ile hekalu mpaka leo lipo. Na moja ya ombi alisema hata watu wakitoka mbali, strangers, wakaja wakaelekea kwenye hekalu hili, chochote atakachokuomba uwapatie. Na mimi nilienda na huo mstari, nakumbuka nililia sana. Na nilikuwa naombea nchi hii ya Tanzania. Yaani nilikuwa na mahitaji mengi, lakini niliishia kuombea nchi ya Tanzania. Na mimi nataka niseme hivi, yale maombi sio tu kwamba yalijibu huyu mtu anaitwa Yoshafati. Miaka 100 baadaye anasimama pale pale, anamwambia Mungu, tumevamiwa na nchi 3. Wanataka kutuvamia. Wanataka kutupiga. Sisi ukimbilia wapi? Unajua sio Mungu alimwahidi babu yetu. Unajua Mungu alishuka akawajibu. Nataka nikwambie maombi tutakayofanya kesho, Mungu atashuka na kukujibu katika jina la Yesu. Inasema atakujibu katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini Mungu atawajibu katika jina la Yesu? Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa wakati alipokuwa na wajibu, hapo ndipo nataka tuanze kusoma. Kwanza nabii akatokea akawaambia kwamba msiilie, hamtahitaji kupigana vita. Kwa sababu vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana.
Vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Hawa jamaa hawakupata mashaka aina yote. Kitu alichofanya kesho yake, sasa ndio tunaanza kusoma hapa. Angalia ule mstari wa 20 anasemaje? Naomba nisaidie msomaji wangu kusoma pale. Anasemaje? Wakati wa pili. Sura ya 20 mstari wa 20. Muongezee sauti pale. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Kumbuka ni Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 20 na kuendelea. Wakaamka asubuhi kwenda kwenye jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema. Yehoshafati akakumbuka lile neno la kinabii walilopewa. Nisikieni enyi Yuda. Akawaambia nisikilizeni Yuda. Nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Nanyi wenyeji wote wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu. Mwaminini Bwana Mungu wenu. Ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake. Ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, baada ya kuwa ameweka mambo yote sawa, ameondoa mashaka, ameondoa kila kitu, sasa akaanza kuwapa utaratibu hiyo vita wanaoiendea wataipigana namna gani. Akawaambiaje? Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana, kwa akaita kwanza kwaya na kumsifu katika uzuri wa utukufu, ambao wataenda mbele na kuanza kumsifu Mungu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, unajua walipoanza kuimba na kurukaruka na kumtukuza Mungu, Bwana akaweka waviziao juu ya mataifa, na Moabu na wa mlima Seiri. Waliokuja juu ya Yuda, wale waliokuwa wanakuja kupigana na Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu sasa angalia nini kilitokea. Wana wa Moabu na Moeni waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakapatana. Walikuwa nchi tatu zimepatana kupigana na Yuda, lakini hizi nchi tatu, mbili zikaungana kumpiga mwenzao mmoja, kuwaulia mbali na kuwaharibu. Kwa wakawaulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Yuda, walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, walipofika kwenye mnara wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi. Nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi. Yaani walipofika hawa wana wa Yuda, walipofika mahali pa kupigana, wakakuta ni maiti tu zimejaa, wala hakuna aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, hapa ndipo ninapopapenda. Walipokuja, badala ya kuja kupigana vita, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, Mungu alikwishawaambia hamtapigana vita. Walipofika walifikiri wanaenda kupigana vita, lakini kitu walikuta nini? Nyara. Wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani waliojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Yaani wakaanza kuzibeba mpaka zikawashinda. Wakawa siku tatu wakawa wanaenda kubeba na kuondoka, wanaenda kubeba na kuondoka, wanaenda kubeba na kuondoka. Wow, mshangilie Bwana Yesu kama makofi na vigelegele. Haleluya. Maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya 4 wakakusanyika katika bonde. Baada ya kuwa wameshapata ule utajiri na kukusanya mali na fedha na vitu vya thamani, wakaandaa siku moja. Angalia walifanya nini? Wakakusanyika katika bonde la Baraka. Wakakusanyika kwenye bonde la Baraka. Maana ndipo walipombariki Bwana. Ndipo walirudi tena kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wapendwa, jioni ya leo ninataka nizungumze juu ya prosperity is a spiritual power.
kwamba mafanikio ni nguvu ya Mungu ya uwezo. Nilisema jana, nilianza kufundisha, pengine na sina hakika kama tutaweza kumaliza zote, lakini nilianza jana kusema prosperity is a root, is Abrahamic root. Wangapi walifurahia ile message ya jana? Nilisema mafanikio ni mzizi wa Kiibrahimu. Manake Mungu anasema kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 3, anasema ili kwamba baraka za Ibrahimu, Yesu alienda msalabani, anasema laaniwe yule angekuwa juu ya mti, mstari wa 13 Galatia 3. Alafu mstari wa 14 Galatia 3 anasema ili kwamba baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa yote katika Kristo Yesu. Alafu mstari wa 29 anasema ikiwa nyie ni wa Kristo, basi nyie ni wana wa Ibrahimu. Na kama nyie ni wana wa Ibrahimu, ni warithi pamoja na ahadi. Tukaona kwamba Mungu kwenye Mwanzo 24 ya kwamba Mungu alimwahidi Ibrahimu na akambariki Ibrahimu kwa fedha, kwa dhahabu, kwa kondoo na ng'ombe na makampuni mengi, kwa sababu alikuwa na wafanyakazi wengi. Sasa akasema ijapokuwa Ibrahimu amekufa, lakini kuna urithi ulikwisha andikwa. Na huu urithi Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba hizo baraka alizoachia hazitaishia kwa Ibrahimu, bali zitaenda na kuwabariki hata uzao wake. Na Galatia 3:7 inasema fahamuni basi sisi tu wana wa Ibrahimu, mtu yoyote aliye ndani ya Kristo amekuwa mtoto wa Ibrahimu. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Kwa kuanzia hapo inatazamiwa kwamba unapokwenda katika nyumba ya Mungu, usiende kama vile hujui Mungu amekuandikia nini. Nenda ukijua ya kwamba mimi ni mtoto wa Ibrahimu na kwamba ni mrithi sawa sawa na ahadi zote alizoahidiwa Ibrahimu. Ni kweli Ibrahimu alishakufa, alikwisha tangulia mbele ya haki, lakini mimi na wewe tu watoto wa Ibrahimu katika Kristo Yesu. Na kama mimi na wewe tu watoto katika Kristo Yesu, manake mimi na wewe tunapaswa kurithi chochote ambacho baba yetu alituachia. Sisi tunakirithi. Kwa nini? Kwa sababu tunakipokea baada ya daraja lilokuwa limevunjika ambalo ni Yesu alikuja kulitengeneza. Sasa anasema ili kwamba baraka za Ibrahimu ziende ziwafikie, sio ziwafikie mataifa tu, zikufikie na wewe na yule na mimi na kila mmoja aliyoko hapa. Ngemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Magapo anaelewa ninachozungumza hapa. Sasa namna nzuri ya kutafuta hizo baraka za Ibrahimu zishuke kwenye maisha yako, lazima ujue kipengele hiki cha pili. Kipengele hiki cha pili nafundisha kwamba mafanikio ni uwezo wa Mungu. Prosperity is a power of God. Mafanikio ni nguvu ya Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 mstari wa 18. Ukimaliza, yani ukifanikiwa hapa, sitaona maskini hapa katika jina la Yesu. I tell you the truth. Nitakupa na shuhuda hapa, utaona jinsi ambavyo inafanya kazi. Wangapi wangetamani kuwa matajiri? Nakumbuka tafsiri sahihi nilisema mafanikio au tajiri wa kimungu ni Mungu akuwezeshe ufike kwenye kiwango ambacho utaweza kutimiza mahitaji yako yote. Kuna mahitaji mbalimbali ya muhimu, yote uweze kuyatimiza. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kwa kama mchungaji nisifike mahali nikakuta kuna kitu akifanyiki na mimi sina hela ya kutoa, au yule mwingine anashindwa kupeleka watoto shule, Mungu anakupa pale, alafu kishiishie kwako. Ifike mahali tulisoma kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10 na kuendelea, anasema kwamba uambie matajiri wasijivune, bali wasitegemee utajiri usio yakini, bali wawe tayari kutoa mali zao kuwashirikisha na wengine. Kumbe Mungu angetamani sio tu tuwe na possessiveness mindset, lakini tuwe na service and contribution mindset. Maanake tuwe na uwezo wa kusambaza zile baraka ambazo Mungu anazileta kwenye maisha yetu. Jamani, kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa?
Nasema kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Sasa ninachotaka kufundisha jioni ya leo ili nikuchochee kesho unapokuja hapa. Sijui sasa kesho wale watakao kuja sijui watakuja namna gani. Nafikiri watakuja kama ibada ya kawaida ya Jumapili. Kwa tuna kazi kweli ya namna ya kuandaa. Kwa kesho tunataka tupake mafuta ya namna Mungu anaweza kukufanikisha. Tuko pamoja hapa. Sasa hiki ni kitu cha msingi sana. Sasa nisikilize vizuri. Tunataka tuanze na neno la kwanza. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Inasemaje? Anasemaje? Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Maana ndiye akupae nguvu. Paza sauti yako, sema nguvu. Sema tena kwa nguvu, sema nguvu. Sema nguvu. Tafsiri ya nguvu kibiblia maana yake ni upako au uwezo au tukufu au kidole. Na tafsiri nyingine inasema kidole. Ndio maana unapoona kidole anasema sehemu nyingine inasema kidole cha Mungu. Nguvu, upako au kidole cha Mungu. Uwezo wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Vyote hivi ni uwezo wa Mungu au nguvu. Sasa anaposema anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Ili akupae nguvu ya kupata utajiri. Alafu anaeleza sababu kwa nini akupe nguvu ya kupata utajiri. Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako. Alifanye imara agano lake. Kwa hiyo utajiri ambao Mungu anakupa au atakao ukupa, anataka halifanye imara sio agano lako, agano lake. Kwa Mungu anakupa utajiri kulingana na kusudi lilolibeba. Ile ndoto ambayo Mungu ameiweka kwako, au iwe ni inahusiana na kanisa, au inahusiana na familia, au inahusiana na hiyo jamii, au inahusiana, Mungu atakupa upako au nguvu au uwezo wa kupata utajiri, ili utajiri huo ukusaidie kutimiza kile ambacho ameweka ndani yako. Watu wanachozungumza hapa. Wangapi wanatamani hiyo nguvu? Sema haleluya. Sasa can I go deeper? Naweza kuingia ndani kidogo. Nataka niongelee juu ya nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Kwenye kitabu kile cha Habakuki mlango wa 3, angalia mstari wa 4. Angalia Habakuki 3 mstari wa 4 anasemaje? Angalia Habakuki 3 mstari wa 4 anasemaje? Habakuki 3 mstari wa 4. Inasemaje? Mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Mwangaza wake, anaeleza habari huyu Habakuki alifanikiwa kumuona Mungu katika maono. Yaani aliona, akasema mwangaza wake unafanya nini? Kama nuru. Unang'aa kama nuru. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni kwake. Ndipo ulipofichwa uweza wake. Huyu Habakuki aliweza kufunuliwa macho ya kinabii, akamuona Mungu na jinsi ambavyo amezungukwa na mwanga, jinsi ambavyo amezungukwa na nuru. Alafu akasema ndani ya ubavu wake kuna uwezo. Rudia pale hiyo kipengele cha mwisho. Anasemaje? Ndipo ulipofichwa uweza wake. Kwenye ubavu wake ndipo ulipofichwa uweza wake. Nilikwambia tunapozungumza habari ya upako, tunazungumzia habari ya uwezo, tunazungumzia habari ya utukufu, tunazungumzia habari ya nguvu, tunazungumzia habari ya upako. Kwa hiyo utaanza kuona kumbe Mungu sio nguvu, ila Mungu anamiliki nguvu. Hii nguvu iko kwenye ubavu wake. Kwa hiyo unaposema Mungu ninaomba unisaidie, kuna nguvu alionayo, akiachilia ikafika pale ulipo, ghafla kitu ambacho singeweza unaweza. Hello. Can I go deeper? Soma tena hapa kwenye kitabu cha Zaburi 63 mstari wa 2. Angalia Zaburi ya 63 mstari wa 2. Haleluya. Wangapi wanapenda kujifunza neno la Mungu? Sema haleluya. Angalia 63 mstari wa 2 anasemaje? Zaburi
Zaburi ya 63 mstari wa 2. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu. Mungu ndivyo nilivyokutazama. Huyu ni mtunga Zaburi. Anasema nilikutazama. Ninaamini hawa wote ninaamini walikuwa wanapandisha imani yao kuweza kufunuliwa ni nini kinaendelea pale kwenye kiti chake cha enzi. Sasa mtunga Zaburi anasema hivi, ndipo nilifanya nini? Nilipokutazama katika nini? Patakatifu. Patakatifu, Nizione nguvu zako na utukufu wako. Nizione nguvu zako na utukufu wako. Nizione nguvu zako na utukufu wako. Nilipokutazama katika patakatifu wako, nizione nguvu zako na utakatifu wako. Kwa hiyo utaanza kuona sasa ya kwamba Mungu anayo nguvu, anao upako, anao uwezo. Huo uwezo anao yeye, anaumiliki yeye. Yeye ndio anao. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Unataka nguvu, unataka upako. Huo upako na nguvu haziko kwa mwanadamu. Siku za leo watu kitu wanachokosea, wakati mwingine badala ya kuweka imani yao kwa Mungu, wanaweka imani yao kwa watu. Mimi nimeombea baadhi ya watu, wala sio watu wengine, siseme watu wengine, ambao wengine wamesafiri mpaka nchi za nje. Wengine wameenda labda mpaka sehemu mbalimbali. Sikatai, ni kitu kizuri. Lakini ghafla wanakuja kupona hapa. Wanapona nini? Kitu na washangazi. Hata mimi nimepona. Mbona nilikuwa nimeshaombewa na wananitajia wale wahubiri? Nikamwambia, tatizo liko kwa mhubiri. Tatizo lako wewe ulikuwa unaenda kwa mhubiri bila kwenda kwa Mungu. Ili umng'ang'ane na Mungu, umwambie Mungu, ninakuomba nguvu yako inishukie. Ninakuomba neema yako imtumie huyu mtumishi naye mwendea. Ninajua ni mtumishi wako, amebeba nguvu zako. Ninaomba Jehova umruhusu achilie nguvu kwenye maisha yao. Sasa unajua kinachotokea? Hatufanyi hivyo. Tunaenda kumwangalia huyu mhubiri. Unajua tuna miss point. Sasa Mungu anajua nikikuponya hautaleta utukufu kwangu, utaleta utukufu kwa huyu Pastor Jesse. Kama una miss ile point. Sasa mtunga Zaburi na Habakuki wanatuambia nguvu na upako ziko kwa Mungu. Soma tena hiyo Zaburi ya 63 mstari wa 2 ili uweze kuelewa. Haleluya. Zaburi 63 mstari wa 2. Anasemaje? Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu. Nizione nguvu zako. Nizione nguvu zako na utukufu wako. Nizione nguvu zako na utukufu wako. Nizione nguvu zako na utukufu wako. Angalia kwenye kitabu cha Ayubu. I want to go deeper. Ili ukitoka leo, ninataka nione madhabahu hiyo inajaa watu. Kwa nini watu wanajifungia mahali na wanaomba? Kwa nini watu wanafunga na kuomba siku 7? Siku 21? Tunatamani kukutana na ile nguvu kwenye madhabahu ya Mungu. Angalia Ayubu 36. Ule mstari wa 22 na 23. Angalia Ayubu 36 mstari wa 22 na 23. Ayubu 36 mstari wa 22 na 23. Inasemaje? Tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Ni nani afundishaye kama yeye? Ni nani anayeweza kufundisha kama yeye? Ni nani aliyemwagiza njia yake? Ni nani aliyemwagiza njia yake? Au ni nani awezaye kusema wewe umetenda yasiyo haki? Ni nani anaweza kusema wewe umetenda sio haki? Bisi, nataka urudie huo mstari wa kwanza, yaani hiyo 22 anasemaje? Tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Ni nani? Kuna vitu ambavyo tunatamani Mungu atutendee. Ukiona unasema Mungu, ninataka uingilie kati niweze kupata kazi. Ujue unachotafuta, unatafuta nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia nguvu Mungu anatenda mambo makuu. Hello. Unataka chochote kwenye maisha, chochote unachokihitaji kutoka kwa Mungu,
Mungu anamiliki nguvu na anatumia nguvu kutenda makuu kwenye maisha yetu. Nataka kuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako, wanahitajika nguvu. Iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mfanyabiashara, lazima ukutane na nguvu. Ukikutana na hiyo nguvu, Mungu akiingia ndani yako akaachilia nguvu, kupitia hiyo nguvu ya Mungu utatenda makuu. Hello. Angalia hapa nikuonyeshe ndani. Ukitoka hapa lazima ukatende makuu katika jina la Yesu. Angalia Zaburi ya 66 mstari wa 7. Angalia Zaburi ya 66 ule mstari wa 7 anasemaje? Zaburi ya 66 mstari wa 7. Anasemaje? Atawala kwa uweza wake milele. Oh, haleluya. Atawala milele kwa uweza wake. Macho yake yanaangalia mataifa. Macho yake yanaangalia mataifa. Waasi wasijitukuze nafsi zao. Waasi wasijitukuze nafsi zao. Atawala kwa uweza wake. Mungu anasema anatawala milele kwa uweza wake. Ngoja nikwambie, unaweza umba kitu. Niliwahi kusikia kwamba mmoja ya madaktari ndio alitengeneza virusi vya ukimwi. Sijui kama hiyo story ya kweli au ya uongo. Lakini ninachojua, mwanadamu anaweza kutengeneza kitu kikamzidi nguvu. Halo. Anaweza kuamua kufuga chui. Sababu aliona akachui kadogo, akaleta hapo ndani akatengeneza, lakini huyo chui anaweza kumuuma na kumuua. Lakini ngoja nikupe habari njema. Huyu Mungu aliumba vitu na kuvitengeneza. Sio tena wala kutengeneza, yeye aliumba vitu. Alisema kiwe na kikawa. Lakini haiti chochote unachokiona au ambacho hujakiona, hakuna kitu kinachomzidi Mungu. Alimuumba hata Shetani. Shetani akataka kumtawala, akataka kuchukua nafasi yake, akamtupa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu iliyofichwa kwenye mbavu yake. Anasema kwa uweza wake atawala milele. Hakuna kitu kinachomzidi yeye. Yeye anatawala kila kitu unachokiona, yeye anatawala. Ana uwezo wa kutawala. Kuna watu wanasema labda hiki kinaweza, no, Mungu anatawala kila kitu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Sasa angalia, nilikuwa ninafikiria juu ya mambo haya mawili. Ya kwanza ni story ya Yesu kuzaliwa. Kwenye Luka 1, msoma Luka 1 pale uone. Luka 1:35. Angalia Luka 1:35. Kuzaliwa kwa Yesu. Angalia Luka 1:35 anasemaje? Luka 1:35. Malaika akajibu akamwambia. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Oh, haleluya. Unaona hiyo kitu? Kumbe Yesu kuzaliwa, hakuzaliwa kwa sababu Mariamu alienda kufanya uzinzi na Mungu. No. Kuna watu wanakuwa na haya mawazo mfilisi. Wanasema, kwani Yesu, kama nasema Yesu ni Mungu, ina maana Yesu, Mariamu alienda kufanya uzinzi? Hakufanya uzinzi na Mungu. Ila Mungu anamiliki nguvu. Soma tena huo mstari uone nini kilitokea. Luka 1:35. Anasemaje? Malaika akajibu akamwambia. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Kumbuka, Roho Mtakatifu yeye ni carrier wa nguvu. Is a carrier of power. Roho Mtakatifu ndio maana anasema mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwenye Luka, kwenye Matendo ya Mitume 1:8. Mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu na yeye anabeba hiyo nguvu. Anatembea na hiyo nguvu. Akitembea na hiyo nguvu, ukikutana naye huwezi baki kama ulivyokuwa. Kwa nini leo tunaona vipofu wakiona? Tunaona viziwi, tunaona viwete wanatembea, tunaona mauvimbe yanapotea. Kwa nini? Sababu tulikutana na Roho Mtakatifu. Ukikutana naye, Roho Mtakatifu ukikutana naye, amebeba nguvu.
Anasema huyo Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Halafu anasemaje? Na nguvu zake aliye juu zitafanya nini? Zitakufunika kama kivuli. Zitakufunika, manake zitakuatamia. Wewe Mariamu najiuliza, mimi sina mume, nina mchumba tu sijaoana naye. Haya inawezekana vipi? Anamwambia nikupe siri. Uweza wa Mungu aliye juu utakushukia. Na ukikushukia, nini kitatokea? Nini kitatokea? Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja hapa. Tunazungumza habari ya Mungu mwenye nguvu, lakini ana nguvu za kuanzisha jambo mahali ambapo alipo. Ana nguvu ya kuanzisha jambo mahali alipo, lakini ana nguvu ya kufanya jambo ambalo mimi na wewe hatuwezi fanya. Nguvu ya Mungu, sema nguvu ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Yesu alikuwa hawezi kuzaliwa tumboni kikawaida. Mariamu labda angefanya uzinzi na Josefu. Lakini Mungu akamwatamia, akatuma nguvu yake imwatamie. Ile nguvu tulipomwatamia, tayari mimba ikatungwa. Ni kitu ambacho kiwezekana kibinadamu. Lakini kwa Mungu na nguvu ya Mungu kila kitu kinawezekana. Amen. Inawezekana wewe ni maskini, unahitaji uatamiwe na nguvu ya Mungu. Sababu siku ya nguvu ya Mungu ikikushukia, maandiko yanatuambia upako uvunje kila aina nini. Upako manake ni nguvu. Kwa nini inavunja? Manake una pepo la umasikini imekuatamia. Kila unachokifanya hakifanikiwi. Lakini unapokutana na nguvu ya Mungu, maisha yako yanabadilika kabisa. Ghafla ile umasikini unavunjika. Halafu unaanza kuona wepesi kwenye mambo mbalimbali unayoyafanya. Ghafla within no time unaona umeenda mbali sana. Kuna mtu anachozungumza. Toka semi nimeanza, kila siku nimekuwa nikipokea muujiza. Kila siku. Hata leo nilikuwa kwenye kikao, unaona viongozi wengi hata wajaja kutoka asubuhi kwenye kikao mpaka tumetokea kwenye kikao kuja hapa. Lakini tayari nimeshapata message kwamba kuna rafiki zako wa Marekani wamekutumia zawadi. Amen. Sijui ni nini, lakini ninachojua lazima kuna zawadi. Amen. Walikuwa nataka niende leo, nikasema no, saa hizi nina seminar na kikao. Maana kesho baada ya ibada kama sienda kwa Mkisegi nichumbukie pale nione nini Bwana amenibariki. Amen. Ninachotaka kuambia mimi na kueleza ukweli. Haijalishi unaishi wapi, unakaa kwa nani, una historia gani. Amen. Siko hapa kukuhamasisha, niko hapa kukuambia neno la Mungu. Amen. Unaweza kukutana na nguvu ya Mungu. Na siku ukikutana na nguvu ya Mungu, anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye kupai nguvu ya kupata utajiri. Amen. Sasa unaanza kuelewa. Maana uhitaji kukutana na Pastor Jesse, uhitaji kukutana na Muhindi wala Mwarabu wala mzungu wala Marekani. Unahitaji kukutana na Mungu. Ukikutana na Mungu, Mungu atakubariki. Hata kama watu wako wapi, Mungu ataziamuru zile baraka zije juu ya maisha yako. Na ndio maana sasa unaanza kuelewa kwa nini kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, neno Kumbukumbu la Torati, angalia kwenye Kumbukumbu la Torati 28 pale. Nafikiri mstari wa 8. Anasemaje pale? Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28. Anasemaje? Mstari wa 8. Anasemaje? Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Sio wewe utaiamuru. Mimi na wewe hatuna nguvu ya kuamuru. Mimi na wewe tunaitoa wapi nguvu ya kusukuma? Lakini tuna Mungu ndani yetu ambaye tukisimama tukasema kwa jina la Yesu
Zile baraka zangu zilizoko kule kaskazini, zile zilizoko kusini, Mungu nimesimama hapa hizi siku mbili, ninajitoa na ninalala hapa kanisani. Bwana, ninajua shetani amenunua kwa muda mrefu, ninamkataa na vunja. Unajua unaposema kwa jina la Yesu, hilo ni jina kupita majina yote, inasababisha ile nguvu ya Mungu inatoka kwenye mambavu za Mungu, inaachiliwa. Ghafla unajishtukia pengine umeanguka chini. Ukiamka hapo umaskini umekuacha. Ukiamka hapo simu nzuri zinaanza kupiga kwako. Ukiamka hapo hata kazi ulikuwa unaiomba unaipata kimuujiza. Watu wanashangaa, lakini kwa sababu kuna nguvu ya Mungu imekutembelea. Inataka nitangaze, haijalishi una umaskini wa kiasi gani, haijalishi una utasa wa kiasi gani, wewe unahitaji madaktari, unahitaji daktari kupita madaktari wote. Yeye ana nguvu, wala hahitaji kukupiga kuingiza misuli akukatekate. No, anahitaji tu kuachilia nguvu. Hiyo nguvu ikiachiliwa kwenye maisha yako, inakwambia utasa unaondoka na mtoto anazaliwa. Hata kama ulikuwa masikini, baba yako ni masikini, haijalishi wewe ni nani. Lakini alifanya hivyo kwa Gideon. Akasema ingawa wewe ni masikini, lakini wewe ni shujaa. Kwani kwa sababu kuna nguvu ya kumfanya Gideon kuwa shujaa. Imekuja kumtangazia ya kwamba kuna nguvu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Wale wasema ngapiga makofi. Haleluya. Unahitaji nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikikutana na wewe, utamkumbuka Bwana Mungu wako ndio akupe nguvu ya utaro. Anasema ataziamuru baraka. Unajua kuna wakati namsoma pale kwenye kitabu cha Hesabu. Nikuonyeshe kitu hapa cha ajabu sana. Angalia kitabu kile cha Hesabu. Angalia Hesabu 11. Alafu anza kusoma nafikiri mstari wa 4 na kuendelea. Pale, angalia pale Hesabu. Anasemaje? Hesabu 11. Anasemaje? Mstari wa 4. Oh, raba shaka. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na soma. Angalia mstari wa 18. Endelea soma mstari wa 18 na kuendelea. Hesabu 11 mstari wa 18 na kuendelea. Anasemaje? Hesabu 11 mstari wa 18. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho. Anasema Mungu akawaambia jitakaseni kabla ya kesho. Na hii ni kanuni. Unataka kukutana na nguvu ya Mungu. Mungu ni mtakatifu sana. Hawezi kukutana, ndio maana hata tunapofundisha watu kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, huwa tunafundisha sana kujitakasa. Sababu unataka msaada wa Mungu, lazima ukae kwenye line ya Mungu. Unataka Mungu akuinue, unahitaji kukaa kwenye line ya Mungu. Akasema jitakaseni. Alafu akasemaje? Jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho. Jitakaseni kabla ya kesho. Nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Akatoa tangazo ambalo liliwachanganya. Akaambia jitakaseni kabla kesho, kwa sababu nitaka mtakula nyama. Kwa sababu nimeona mmekuwa mnalia mpaka mnakumbuka matango na matango mwitu. Sasa unajua anayesema hivyo ana nguvu. Wewe unasema nini? Ana nguvu. Yaani unajua akisema kitu anajua ana uwezo wa kukitimiza. Akaambia sasa kwa taifa yenu mtakula nyama. Akamwambiaje? Akasemaje? Kwa maana mmelia masikioni kwa Bwana. Kwa sababu mmelia masikioni kwa Bwana. Ni nani atakayetupa nyama tule? Nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na heri. Huko Misri, yani wakakumbuka maisha yao ya zamani. Yani unajua ni tusi baya kumwambia Mungu kwamba nimekumbuka maisha ya zamani. Kwamba zamani angalau nilikuwa napiga dili, nilikuwa ninapiga kona zangu, angalau nilikuwa naeleweka, nilikuwa kwambie ni Mungu anakushangaa. Ina maana unamaanisha mimi nina nguvu kidogo kuliko huko nilikotoka. Nani aliwe kuniumba mimi? Akasema hamna. Okay, huyo anayekupa aliyokuwa anakupa hiyo nguvu huko ni nani? Si ni pale kwenye jamii ya shetani. Nani aliyemuumba shetani? Ni mimi. Nani aliyemfukuza? Ni mimi. Ni wewe. Ni wewe uliyemfukuza. Okay. Sasa kama mimi nimfukuza,
mbona wewe unakumbuka hako nikajiti niko fupi, mimi ndio nilikaumba na nakatawala, kwani usitegemei nguvu yangu? Najua Mungu anashangaa, anawaambia angalia, endelea. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama nanyi mtakula. Sasa akatolea tangazo hilo, ndio liliwashangaza kabisa. Akasema sio kwamba mtakula nyama. Wao walikuwa wanasema kama ni swala la nyama, huyu Mungu mjanja, si atachukua ng'ombe wawili, atume malaika yake achukue, aibe ng'ombe kwa papa, aibe ng'ombe kwa Pastor Jesse, aibe ng'ombe kwa nani, ili awakusanye, alafu tuwakute pale kwenye shamba, aseme haya kuleni ng'ombe. Sasa akawaambia si swala la siku moja. Hamtakula siku moja wala siku hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku mbili wala siku tano wala siku tano wala siku 10 wala siku 10 wala siku 20 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima. Mtakula nyama mwezi mzima. Kumbuka hilo tangazo analitoa huyu Bwana wa mabwana, mzee wa siku, analitoa hilo tangazo. Kuna watu kwenye kiwanja zaidi ya milioni 2. Wao nasema nini? Anatoa, kuna watu wanasema sasa ili nijue Mungu atanijibu lazima kuwe na ng'ombe za kulisha, labda wao wako kama 10, labda wako 100. Anasema ili Mungu nione amejibu sasa lazima kuwe na, amesema atatujibu tuwe ng'ombe, sio ng'ombe mmoja. Hapa kijiji kizima kiwezi kutulisha ng'ombe, tutawatoa wapi? Hiyo sio ombi la Mungu, wala Mungu hawezi jibu hivyo. Ndio watu wanaombaga hivi, wanaomba na machale, wanaombaga na kumkalkuleti Mungu. Sasa Mungu akatoa tangazo. Sasa Mungu kama milioni 2 na kitu. Milioni 2 na nusu. Okay. Sasa natoa tangazo. Sasa wanaume tu walikuwa lakini na wanawake na watoto walikuwa ni wengi. Akatoa tangazo akasema sasa hamtakula nyama siku moja, wala siku 2, wala siku 5, wala siku 10, wala siku 20. Mtakula mwezi mzima. Halafu akaongezea kitu akasemaje? Hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu. Yaani mtakula mpaka mvimbiwe, mpaka mcheue kupitia kwenye midomo isitoshe, mcheue mpaka kwenye pua. Nani mtaikinai? Alafu mkinai. Si Mungu amlaka nyama. Sasa mimi mzee wa siku nitawalisha nyama. Sasa sikiliza mashaka ya watu hapa. Sikiliza. Wasiojua nguvu ya kutajirisha. Sikiliza. Kwa sababu mmemkataa Bwana. Kwa sababu mmemkataa Bwana. Aliye kati yenu. Endelea. Na kulia mbele zake. Mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Musa akasema. Sasa Musa akasema, calculator. Mwambie mwenzako acha kuwa calculator. Unajua calculator? Ungepo unajua calculator. Wewe mwambie mwenzako acha kuwa calculator. Yaani unapiga kicheke. Yaani unajua kuna watu ambao huwa hata yani Mungu anamwambia panda mbegu, anapiga calculator, anasema siwezi panda mbegu, pasta ni mjanja. Yaani mimi nitalipaje ile kodi ya nyumba? Mungu anaongea pande, yeye anafikiri ni Pastor Jesse. Kwa ana calculate kwa sababu ameipangilia kwa namna ambayo akila buku moja, yana kila 1000 imeisha hiyo. Kwa sababu ana namna amepanga, kwa sababu mshahara wake ni 20,000. Kwa lazima ipangie, yani kwa namna ambayo imtoshe mwisho wa mwezi. Yani ikitokea tu akapata kasimu kabaya, yani akapeleka shilingi 1000, tayari mambo yameharibika. Tayari ameshaanza kupata shida. Ndio maana anashikia 20,000 kwa moyo wake wote. Nimekuja kukuambia acha kuwa calculator. Endelea unachozungumza hapa. Chochote kutosha unahitaji nguvu. Sababu ukiwa na nguvu, calculator haifai kitu. Inatakiwa unapiga mpaka inajaa na kuzidi, kwa sababu umekutana na nguvu ya Mungu. Sema haleluya. Sasa angalia kitu kilichotokea. Calculator akatokea, anaitwa Musa. Akasemaje? Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao. Kwanza Mungu ninataka kufahamisha. Ni mzee wa siku. Ninajua umeniumba lakini sijui, nafikiri umesahau hesabu ya hawa walioko hapa kwenye hiki kiwanja. Kumbuka Musa alikuwa amepata neema kuongea na Mungu. Kwa hiyo labda anapandisha suruali anasema, unajua Mungu, nafikiri umesahau hesabu. Kimsingi hapa kuna 20 pale,
kijumla tuko kama kwa wanaume akasemaje wako ngapi? Ni watu 600,000. Manake 600,000 waendao kwa miguu. Hao kumbuka ni wanaume, sababu hao walikuwa na jamii fulani ya kutenga wanawake. Kwa walikuwa na hesabu wanaume tu. 600,000. Nawe umesema alafu akamwambia nimeshakupa hesabu vizuri, nitaka nikupe data ili nijenge hoja yangu. Anayeuliza hivi ni aliyeumbwa. Huyu anayeuliza hayo ni yule aliyeumba. Angalia, akamwambiaje? Anajenga hoja, mwambie mzaka anajenga calculator, anajua kujenga hoja. Nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi. Halafu nimeshakwambia statistics zinaonyesha kwamba hapa tuko zaidi ya milioni 2.5. Alafu wewe unaniambia utawalisha nyama hao watu. Je, makundi ya kondoo. Unajua hapa alikuwa anatengeneza hoja. Alikuwa anataka kutengeneza, kuna kutengeneza hoja, tunaita strong reasonable and powerful statement. Yaani unatafuta namna ya ushawishi wenye hoja yenye nguvu, kwa akatengeneza statistic, halafu akaleta akamunganisha na yeye, akamuuliza swali anamuulizaje? Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao? Kwa hiyo wewe Mungu umeona utoke huko mbinguni kuja kuua wanyama wetu. Yaani unajua alishindwa kumwambia direct. Akaona kwa sababu anamheshimu, ngoja amwambie tu kwamba haya makundi. Lakini kama alikuwa anataka kumwambia kwamba ina maana wewe umekuja kutuulia ng'ombe wetu. Kwa nini nasema hivi? Rudia, anasema anasemaje? Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Yaani utachukua ng'ombe wetu wachinje kwa ajili ya kuwatosha hao watu? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja? Au utatupa kazi ya kwenda kuogelea mpaka vilindi vya chini tukachukue samaki tuwalishe hao watu? Ina maana wewe umeanza sasa kunipa tena kazi nyingine. Bwana akamwambia Musa. Bwana akamwambia, je, mkono wa Bwana nilikwambia ukiona maana anasema kidole mkono anamaanisha upako. Anasema mkono wa nini? Mkono wa Bwana umepungua urefu wake. Umepungua urefu wake. Sasa utaona kwamba kwamba kama hicho nilichosema kitatimia au la. Mshangilie Bwana Yesu, mzee wa siku. Haleluya. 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 Sasa unajua hii story tutaendelea nayo kesho. Hii haiwezi kumalizika. Amen. Nakwambia haiwezi kumalizika. Amen. Tukimaliza hapa mpaka kesho. Hii sitaki kusema. Mungu, yani wewe unahitaji kukutana na calculator. Calculator itakusababisha kuishi maisha ya mashaka. Sisemi usiweke mipango. Sisemi kwamba usikalkulate. Lakini ukianza kuegemea calculator yako, utapanga na kuambia kuna mpango utapangika. Lakini Mungu anataka watu ambao wanasema tunataka Mungu ajidhihirishe, alishe kondoo, atulishe na nyama. Tuko milioni 2, kondoo zetu tulizonazo na mbuzi changanya zote zinaweza kulisha watu 20 mpaka mwisho wa mwaka. Lakini Mungu aseme ninataka niwalishe nyama kwa mwaka, mwezi mzima, na atulishe kwa kupitia my God. Si kama kuna watu wanachozungumza samaki, manake angechanganya samaki wote wa baharini wasingetosha mwezi mzima kuwalisha. Ndio maana Musa akasema nikusanye samaki wote kule baharini. Lakini kuambie Mungu akamwambia utajua kwamba kama mkono wangu ni mfupi au ni mrefu, na kama ninaweza au kama siwezi. Nimekuja kukuambia unahitaji upako wa nguvu ya Mungu. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Ukikutana na hiyo nguvu ya Jehova itakuinua. Haijalishi watu wamekuchukia, wamekuchoka, umekosa shepu, umepigwa na masikini, umevaa matambara, hauna mwelekeo aina yoyote, una historia aina yoyote, lakini
alikuwa anajua huyu binti ambaye ametoka kwenye maskini leo atapata visa kwenda Marekani. Wiki hii. Sema wiki hii. Sema wiki hii. Mungu anasema nitawaisha. Ana uweza. Kwa uweza wake anatawala milele. Ndio maana mimi nahitaji ukutane na nguvu ya Mungu. Anasema utamkumbuka Bwana. Wewe kosa lako umkumbuki Bwana. Utaki kumfuata Bwana. Sasa ukimfuata Bwana maisha yako yangebadilika. Kuna watu ambao tulikuwa anasema umuinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Umuinua masikini kutoka jana kumketisha na wakuu. Wanafikiri anafanya hiyo kwa namna gani? Ana upako, ana nguvu, ana utukufu, ana uweza. Mimi ninapokuangalia inajua wewe una sala saba, inajua wewe labda ni mfanyakazi wa ndani, inajua wewe labda hujawahi kushika hata 10,000, lakini mimi haionitishi. Ninakuja kukuambia wewe mdogo, wewe ni jeshi. Unaweza kwenda kiwango kingine. Unaweza kufika anga za juu. Unaweza kumiliki na gari. Unaweza kuwa na shamba. Unaweza kujenga. Unaweza kuwa na shamba. Unaweza kuwa na mifugo. Unaweza kuoa. Sio tunakalala sasa kwa. Tunashindwa leo hapa. Tunataka leo hapa. Anasema mimi mgonjwa wangu hakuna cha ugonjwa wako. Anasema Mungu akamwambia Mariamu, ule uwezo wa Mungu aliye juu utakuwa tabia. Na mimi jioni ya leo ninahitaji kuandaa kwa ajili ya kesho. Unahitaji kukutana na Pastor Jesse. Unahitaji uwezo wa Mungu kwa tabia. Uwezo wa Mungu kwa tabia, maisha yako yatabadilika. Ninakwambia wewe unaitwa mdogo, utaitwa jeshi kubwa. Inatabiri kwenye maisha yako utakuwa jeshi kubwa. Washahidi watapiga makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Siwezi sema hata shule nyingi, lakini najua mahali ambapo Mungu alinitoa nikiwa swali moja na shati mbili. Sio aibu. I'm the living testimony. Nilikutana na nguvu ya Mungu. Siku nilikutana naye, mzee wa siku akaniambia, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka mengi. Wapendwa, kama unasema wewe unatembea na ule useme aliye juu ngoja chini, ninakwambia utaningoja sana. Sitakaa nishuke chini, nakwambia. Labda unipandie. Kama unasubiri nishuke chini, sitashuka. Nitaendelea kupanda kwenda juu. Pale ninazungumza habari ya maisha ya kwamba Mungu aliniambia umekuwa mwaminifu kwa madogo, nitakuweka kwenye mengi. Inataka nitabiri kwenye maisha yako. Mungu akukuinue, Mungu akakuinue, Mungu akakukumbuke, Mungu akakubariki. Akubariki na mashamba, akubariki na mifugo, akubariki na fedha, akubariki na mali, akubariki na dhahabu. Acha Mungu akukumbuke. Basi ndio maana watu wenye imani huwa wanaitaka sema niguse tu. Mimi nahitaji kukutana na wewe, kukaa kwenye uwepo wako. Ninahitaji kukutana na wewe. Wewe ndio tu nishike na kuinua. Ninahitaji kukutana na wewe. Kweli watu wamenicheka, lakini Mungu wewe hapa unaweza kuinua masikini ukampandisha. Huu mwaka watu wa kuinuliwa ni wa kupelekwa pale juu ya mlima. Kuna mahubiri mengi yanaweza kuhubiriwa, lakini mimi nitahubiri moja leo. Mwaka huu nitakuhubiria ya kwamba ni isiwa hiyo divine elevation. Acha Mungu akakuinue. Acha ufike mahali ambapo usingedhani utafika. Washinda watapiga makofi na vigelegele. Shaka mama kushi. Simama kwa miguu yako pale. Rama shaka. Sasa unaweza kuelewa wale ambao wanaendaga tena matangazo, hawaendagi katika roho, wanakosa kitu gani siku leo? Niguse tena kwa nguvu zako. Niguse tena. Ninaomba uniguse, niguse, niguse, niguse tena.
kuguswa na pasta, unahitaji kuguswa na Mungu akuchekee. Siku akikwambia nitakufanya, alimwambia Suleiman, umesemaje? Mimi naomba tu nijalie hekima niweze kujifunza kwenda mbele na kusaidia watu. Anasema umeomba hivi, ukutaka utajiri, sasa nakupa na utajiri. Sijui ni nini kimetokea, lakini Mungu akikuchekea kile kitu kinaanza kucheka. Hichi ndicho kitu unahitaji. Unahitaji kukutana na chama au serikali au ndugu au jamaa au Marekani au mzungu. Unahitaji kukutana na Mungu. Nakwambia unahitaji kukutana na Mungu kwenye maisha yako. Unachoanza kumuuliza Mungu, nilikuwa tayari na mbegu yako tayari kwa kupanda. Mimi nataka kuambia uombe maombi mawili. Niombe mbegu hiyo, lakini pia endelea kuomba Mungu, ikikupendeza nipatie tena hata usiku leo mbegu nyingine, ili niweze kuwa na mbegu nzuri nitakayoipanda kesho, wakati mambo yanaishia upando kwa kufanikiwa. Baba shaka baba usiki. Raka baba baba shiki. Mwambie Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, katika mkono wangu siku na kesho nimebeba mbegu kwa ajili ya siku ya kesho. Ninakuamini ewe Mungu, unifungulie malango ya kiuchumi. Nisema mwenyewe nikujaribu kwa njia ya utoaji, ili nione kama utafungua madirisha mbinguni. Bwana Yesu, ninajua watu wengi huko nje wanaombea kwamba vyuma vimekaza, lakini Mungu, ukweli ni kwamba vyuma vijakaza, kwa sababu wewe ndio unayetoa nguvu ya kupata utajiri. Nami ninachochea nguvu hiyo kupitia mbegu yangu Bwana, ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kesho. Na mimi naendelea kukusihi ya kwamba uendelee kuyatamia kwa uwezo wako, ilipokee, lakini pia unifungulie malango, maana siku moja ni kama miaka 1000 ya kwako. Ninaomba Bwana Yesu, ukanifungulie malango mbele yangu, nikaone uzima, nikaone na nikapate na mbegu, sawa sawa na Korintho wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nila kuomba ukiombea mbegu yako, nila kuomba ukiombea mbegu yako. Nila kuomba, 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 nila kuomba,
popote ulipo, ninatangaza kwamba hiki ambacho tunakiombea hapa, utaweza kuona kwenye skrini yako kuna namba za pesa, kuna namba za account, unaweza kutoa hela yako pale, sadaka yako, ukamwamini Mungu, na kupitia maombi tukafanya leo na tukafanya kesho, ninamwamini Mungu wangu utakutana na nguvu ambayo itakufungua, itakubariki, itakushangaza, maisha yako yatabaki kama alivyokuwa. Ninamwamini Mungu aliyeniokoa kutoka jahannam, atakokota na wewe, atakubariki na wewe, atajifunua kwenye maisha yako. Ninatangaza baraka za kimungu kwenye maisha yako. Baba asante, Baba shaka baba. Sasa chukua sadaka yako hiyo ambayo umeiweka kwa ajili ya kesho, iweke kama ni Biblia, ifiche. Sasa chukua sadaka yako ya leo au ya sahihi ambayo unataka kwenda kumtolea Mungu. Alafu tutafanya maombi na kufunga rasmi. Haleluya. Kama Mungu ya sadaka yote ambayo unataka kutolea leo, taomba, alafu tutafunga ibada moja na semina hii. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Mungu ninakushukuru kwa sababu tumefika mwisho wa semina hii, siku ya 7, siku ambayo Bwana nimetoa utukufu wote, heshima na adhama vyote nirudisha kwenye kiti chako cha Yesu. Asante kwa sababu ya watu hawa ambao wamefika hapa. Ni wewe tu unastahili sifa, wewe tu unastahili utukufu na heshima. Glory be to you forever. Thank you so much. Tukinyana sadaka yetu e Bwana, wewe ambaye unaweza kumtoa mtu kutoka jahannam, panda mbegu zetu hizi ili tupatie mbegu Bwana kupanda kesho. Naendelea kuomba tena Bwana miujiza kifedha, miujiza ya pesa, miujiza ya pesa, Airtel Money, miujiza mbalimbali kwenye nyumba zao, kwenye vyumba vyao Bwana, kwenye suruali zao, kwenye pochi zao. Ninatangaza Bwana wakapokee miujiza. Ninajua kuna hoja nyingi zinaweza kuibuka wakati huu ya kwamba Pastor Yesu unamaanisha kwamba fedha inaweza tokea, na ni kweli inaweza tokea. Kapokee baraka zako katika jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe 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 katika jina la Yesu. Mungu huyu ambaye tumehubiri habari zake, huyu Mungu ambaye anatawala milele kwa uwezo wake, ninamuomba akajifunue kwako katika jina la Yesu. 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 Ukapokee nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umesikia maombi haya. Tunapotoa sadaka zetu na tunapoondoka kwenda nyumbani, kila mmoja ukambariki katika jina lipitalo majina yote, jina lenye heshima, jina la Yesu. Amen. Mshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa nyanyua mikono yako juu, utasema Zaburi 23 mstari 6, alafu utaleta sadaka yako, utasalimia watu 2 watatu, alafu tutakutana kesho hapa, kitaeleweka katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. 1 2 3, Zaburi 23 mstari 6. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi, Pastor Jesse Jonathan, pamoja na kizazi changu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka kupandishwa mlimani
Mwaka wangu wa usalama na ushindi. Ungapo naamini ni mwaka wangu kupandishwa mlimani. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Amen. Basi utaleta sadaka yako, utasalimia watu wawili watatu. Jina na damu yako